What? Jesus Christ. Sasa hii ndio ungepika nayo. Sasa hii ni maji unaenda wapi kuoga nayo? Ngojea, maji na kuhusia ni. Sasa unaona sasa sabuni yangu ni sabuni. Ni sabuni, ni sabuni unaenda kuoga nayo. Oya, mnanifanyia kelele bana. Ah, wewe mko na wewe. Ah, wewe rudi na huko. Hiyo ni hicho ni nini? Tisho ni nini? Oya, nini wewe rudi kwa kwenye. Hata tiko kwa mfuko hujatumia. Ngoja wewe. Eh, maji juu. Eh, maji hapa. Eh. Metoka kitagrani. Kama ni mpaka mpaka. Mkono wako nini? Tulia. Ya. Hii sabuni la. Aba hii wata sabuni. Sabuni yangu inawahusu nini? Nani kwa nini? Eh, mchango sabuni ingepeleka. Kwa ndoka. Ndoka ni kodoka ni pete sana. Eh, tegi. Lakini hii ndo hii watu huongea. Tunaongea nini? Thank you.